ni kwamba pale unapotenda dhambi usipate adhabu ya ile dhambi iliyokufanyia. Ndio. Haleluya tumsha Bwana. Amen. Sisi tumeokoka vizuri, si ndio? Tunamtumaini Bwana. Tunampenda Bwana. Inaweza katokea mazingira ambayo tukateleza, tukatenda dhambi kwa kuwaza, tunaweza tukakosea kwa kunena, tunaweza tukakosea, unaweza kukuta mtu amekuudhi, ukamtukana, baada ya kumtukana, kumbe nimetenda dhambi. Si ndio? Ukaanza kujirudi. Kwa fadhili inamfanya Mungu asikupe adhabu ya kosa lile ulilofanya. Ndio maana ya kwanza neno fadhili kwenye Biblia. Lakini maana ya pili ya neno fadhili kwenye Biblia ni kwamba pale unapokuwa na uhitaji upate msaada wa haraka, na yeye anaitwa fadhili. Ndio maana wakitupa hela tunaita wafadhili, si ndio? Maana tukiwa na shida, tukiwaambia hatuna kisima, tunakuta wameleta hela tushibe kisima, si ndio? Tukiwaambia hatuna madarasa, wanaleta hela ili tuwe na madarasa, si ndio? Si tukiwaambia nini nini wanafanya ili tuwe navyo, na yeye ni maana ya fadhili. Kwa hiyo Bwana anakufadhili kwenye maeneo yote sasa. Ukimtumaini Bwana unapata fadhili zote. Kwamba ukikosea bado Bwana atakuwa mwepesi kukurehemu. Kwenye Mithali anaandika anasema, mwenye haki huanguka mara ngapi kwa nani? Mara saba, alafu akainuka tena. Maana ukaanguka mara kwanza Bwana atakufadhili. Na saba sio kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yesu ndio maana anazungumza kwa habari ya msamaha. Mwanafunzi mmoja akauliza, imempasa ndugu yangu anikose mara ngapi kwa siku, si ndio? Ndio. Yesu anasema mara saba. Jamaa akashangaa, mara saba? Si atakuwa anafanya makusudi. Baraka anaamka asubuhi anakukosa, anaamka mchana anakutana kukosea, jioni amekukosea, na usiku amekukosea. Ukihesabu hizo saba, sio kama anafanya makusudi, si ndio? Yesu akapigilia msumari kabisa. Akasema sikwambii mara saba. Ndio. Ninakwambia saba mara 70. Tutaka kile sio safi ya kawaida, saba mara 70 ni anga. 490. Eh. Nani anaweza kukosea mara 490 kwa siku moja? Haiwezekani kabisa. Maana yake nini? Maana yake ni kwa ukamilifu wote. Biblia ina kwenye Wakorintho wa kwanza 13 anasema upendo hauhesabu mabaya, upendo uvumilia yote, upendo usitii wingi wa dini na dhambi. Haleluya, amen, haleluya. Kwa hapo yeye anasema kuanguka mara saba, anaanisha mara saba, anamaanisha kwamba mwenye haki akianguka kwa sababu zile za Bwana anakumbuka kutubu. Oh yes. Watu wanapotenda dhambi kutubu sio kwa sababu tumekuwa wajanja tunajua toba. Unaweza kaanguka hata usitubu. Unaweza kaanguka hata Mungu akaamua kukufunga kabisa usijue kama ni dhambi. Na ukaendelea kuenjoy hayo, ukafikiri unaenjoy huko na mateseka. Lakini kwa neno la Bwana linasema, naye mtu mwema ana mapigo mengi. Kwa nini ana mapigo? Kwa sababu yeye anakosa kitu kinaitwa fadhili. Yeye akitenda dhambi afikiri ni ujanja. Yeye anachoona yeye ndio ujanja, akitembea na binti yule, akitembea na yule, akitembea na yule, anaenda kujitapa mimi nimemaliza mabinti wote hapa mtaani. Kwa nini? Kwa sababu fadhili zimeondoka kwake. Haoni kama ni shida, haoni kama ni dhambi. Lakini mtu wa Mungu akianguka kwa sababu ya zile fadhili, fadhili bado zinambembeleza kwamba hapa haujafanya sawa sawa. Unatakiwa kurudi, ndio unakuta mtu anarudi kwa machozi, anambia Bwana ninaomba unisamehe. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kimtumaini Bwana unakuta fadhili za Bwana zinatembea pamoja na wewe. Unapokuwa na uhitaji, umekuwa na shida, unakuta Bwana